Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaingia katika somo letu la leo, tufunge macho tupate kuomba na Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwetu, na imekupendeza leo tuweze kuungana pamoja tukiendelea kusikiliza neno lako. Roho wako Mtakatifu aliyewaongoza watumishi wako tangu mwanzo, basi akatuongoze na sisi kulifahamu neno lako na kulitenda. Ndivyo tunavyoomba tukiamini ya kwamba umesikia na umetenda, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema dhambi ya kutojali. Dhambi ya kutojali. Hebu mshike jirani yako mkono, umuulize somo la leo linasemaje. Somo la leo linasemaje? Dhambi ya kutokujali. Kuna dhambi nyingi ambazo unaweza ukazipata katika vitabu mbalimbali, lakini unapokuja kusoma neno la Mwenyezi Mungu utagundua kuna dhambi nyingi ambazo kama wanadamu tunakuwa tukizitenda wakati mwingine, lakini unakuja kuona ya kwamba kuna dhambi ambayo inachukua sehemu pana katika maandiko matakatifu. Nayo hiyo ndio dhambi ambayo tunaita kwamba, ambayo siku ya leo nimeita kwa kichwa dhambi ya kutokujali. Somo la leo, dhambi ya kutokujali. Utafungua pamoja nami kitabu cha Mathayo ile sura ya 22. Sura ya 22 utasoma lile fungu la 5 na fungu la 8. Fungu la 5 na fungu la 8. Fungu la 5 linasema, lakini hawakujali wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Fungu la 8 linasema, kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 kuanzia lile fungu la kwanza hadi lile fungu, kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 14, utaangalia kuna kisa ambacho kinazungumzia, kuna mfano ambao Yesu alitoa kuhusiana na mfalme mmoja aliyeandaa harusi. Alipoiandaa harusi, kuna watu ambao walikuwa wamealikwa ili waweze kuja harusini, na hao watu waliokuwa ambao walikuwa wamealikwa kuja harusini, mara baada ya ule muda wa harusi kufika, huyu mfalme anatuma watumwa wake, anatuma mtumishi wake ya kwamba aweze kuwaita wale walioalikwa waje harusini, kwa sababu tayari vitu vimekwisha kuwekwa tayari. Matokeo yake kila mmoja alitoa majibu kwa kadiri ambavyo alijisikia. Nikuombe Edward uweze kusomea hilo fungu kuanzia sura ya 22 fungu la kwanza, utasoma mpaka lile fungu la 8. Soma. Imeandikwaje? Yesu akajibu akawaambia tena kwa mifano, akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini. Akawatuma watumwa wake walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine, akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu. Ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa. Na vyote vimekuwa tayari.
njoni harusini. Lakini hawakujali. Wakaenda zao. Mmoja shambani kwake. Mmoja kwenye biashara yake. Waliosalia wakawakamata watumwa wake. Wakawadhulumu na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akatuma majeshi yake, akawaangamiza wauaji wake, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Wale walioalikwa kufanya nini? Hawakustahili. Haya, kitabu cha Luka sura ya 14 fungu la 15. Fungua pale uweze kusoma pamoja nami. Luka sura ya 14 fungu la 15. Basi aliposikia hayo, mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia. Haya, nenda mpaka fungu la 24. Heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa akaalika watu wengi. Mtu mmoja alifanya karamu kubwa akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula waambie wale walioalikwa. Njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wote wakaanza kutoa udhuru kwa nia moja, sio kwa nia mbili. Twende. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba. Sharti niende nikalitazame. Tafadhali nisamehe. Na mwingine akasemaje? Nimenunua ng'ombe jozi 5. Ninakwenda kuwajaribu. Tafadhali nisamehe. Na mwingine akasema, nimeoa mke. Na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda. Na yule mtumwa akaenda. Akamwambia bwana wake kuhusu mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika. Akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji. Toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji. Ukawalete hapa maskini. Na vilema. Na vipofu. Na viwete. Mtumwa wake akasema. Akasemaje? Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka. Hayo yote uliyoyaagiza yamekwisha kutendeka. Na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani. Toka nje uende barabarani na mipakani. Ukawashurutishe kuingia ndani. Nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa. Hakuna hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Hakuna hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Haleluya. Mushike jirani yako mkono, umwambie somo linasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma mifano hii miwili ambayo Yesu anaitoa kuhusiana kitu kile kile ambayo Yesu anaitoa hii mifano, utakuja kugundua kwamba neno la Mungu linavyotuambia ya kwamba walioalikwa harusini hawakujali kuingia katika harusi hiyo. Kila mmoja alikuwa na sababu zake binafsi. Mwingine alisema tofauti na mwingine alivyosema, lakini wengine walijipanga, wakapanga majibu ya kuweza kuzungumza pamoja kwamba tuzungumze kitu hiki, tufanye kitu hiki, tufanye kitu hiki. Unaona ya kwamba kila mmoja alikuwa na sababu zake. Mmoja alisema mimi nimenunua shamba, hivyo naenda kulitazama shamba langu. Na mwingine akasema nimenunua jozi 5 za ng'ombe, lazima niende nikazijaribu. Na mwingine akasema nimeoa mwanamke mzuri, hivyo ninaenda kuenjoy, kufurahia pamoja na mke wangu. Kila mmoja alikuwa na sababu zake binafsi. Wengine waliona, wengine pia walipowaona watumwa,
wale watumwa wa Mungu waliokuwa wametumwa, watumwa wa mfalme waliokuwa wametumwa, wakawapiga na kuwaua. Unaposoma kuanzia kitabu cha Mathayo 20:22 kuanzia lile fungu la 9 na kuendelea, utaona wale watumwa walipotumwa, wengine wakapigwa, wengine wakauawa, na wameitwa kwenda kula vinono 50. Wameitwa kula vinono 50, lakini wakapigwa. Na wengine watumwa walipotumwa, wengine wakawapiga, wakawakimbiza kwa mawe. Just imagine, mtu anakuita ukafurahi pamoja na mfalme. Mfalme ameandaa vinono kwa ajili yako, lakini sasa wale ambao umetumwa kuwaita, walioalikwa harusini, wanakukimbiza kwa mawe. Hiyo inaingia akilini? Haya. Lakini haikutosha, na wengine waliotumwa, baada ya wengine kuuawa na wengine kukimbizwa na mawe, wale waliotumwa kwa awamu ya 3 wakatendwa vile vile kama walivyowatenda wale wa kwanza na wa pili. Sikia, ndipo hasira ya mfalme ikawaka, akakasirika sana. Mfano unaendelea kutuambia maamuzi ya mfalme yalikuwa ni kuwakusanya wote wale wote walio wema na waovu, ambao wao hawakualikwa kuingia harusini. Neno la Mungu linatuambia hivi, ya kwamba wale ambao hawakualikwa harusini, wale ambao ni machokora, wako mijini, wako katika vichochoro vya njia, wakati mwingine wamezoeleka kwa majina kwamba ni panya road yao, wamezoeleka kwamba watu wasiofaa, watu wanaoonekana wastahili. Ndio amri ya mfalme inatolewa kwamba waitwe hao wakaweza kuingia katika harusi ya mfalme. Hayo ndio yaliyokuwa maamuzi ya mfalme. Lakini yule bwana, yule mtumishi wa mfalme alipoulizwa, akasema, Bwana, tumefanya hayo yote, lakini bado ukumbi haujajaa. Ndipo akamwambia, nenda ukafanye tena ili ukumbi wangu uweze kujaa. Unaposoma neno la Mungu katika vitabu hivi, kitabu cha Luka sura ya 14 na kitabu cha Mathayo sura ya 22, unapata huo ujumbe, unapata maneno hayo. Neno la Mwenyezi Mungu linatuambia, ukirudi katika context, yani muktadha, Wayahudi walichaguliwa na Mungu tangu mwanzo kama warithi wa ufalme wa Mungu, lakini walipokataa injili ya Yesu ili wageukia watu wa mataifa. Neno la Mungu, Yesu alipokuwa anazungumza, alikuwa analilenga taifa teule, ya kwamba hawa ndio walioitwa tangu mwanzo, hawa walioandikiwa urithi. Maana urithi wa ufalme wa Mungu umeandikwa kwao. Na watu wengine ambao hawamjui Mungu, wala hawajawahi kumuona, wana sifa kama za machangudoa. Unajua machangudoa walivyo? Unajua watu ambao ni wazinzi na waashirati walivyo? Wana sifa nyingi za kuwa na wanawake wengi. Anaweza akawa ni mwanaume lakini ana wanawake wengi. Anaweza akawa mwanamke lakini ana wanaume wengi. Hivyo watu wa mataifa walikuwa wanajulikana kwamba wao ni watu ambao watu wanaoabudu miungu mingine. Walikuwa na miungu mingi, miungu kama Utitiri, miungu ya Wakaldayo, miungu ya Wafilisti. Watu wengi walikuwa na miungu ya kila aina. Sasa wale watu waliokuwa wanafananishwa na machangudoa, watu wa mataifa mengine tofauti na taifa la Wayahudi au taifa la Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi hayo. Katika muktadha, Yesu anawaambia Wayahudi ya kwamba ninyi ndio mliochaguliwa muweze kurithi ufalme wa Mungu, lakini muweze kutangaza matendo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatenda kwa ajili yake. Lakini hawakujali. Lakini kumbe Yesu huyu ambaye walikuwa wamjali, waliokuwa wanamuona ya kwamba afai wala astahili, kumbe huyu Yesu huyu ndiye ambaye
tunaambiwa katika maandiko matakatifu ya kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa jiwe kuu la pembeni, ndiye aliyekuwa msingi wa maandiko na torati ya Musa waliokuwa wanaisoma kila siku, waliokuwa wanaisoma, waliokuwa wanaenda nayo kila siku katika masinagogi yao, katika mahekalu yao. Neno la Mwenyezi Mungu lilikuwa linamtaja Yesu Kristo kama kiini, linamtaja Yesu Kristo kama kiini cha matumaini yao, lakini kama msingi wa imani yao. Hawakufahamu hilo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaonyesha watu wengi, inaonyesha watu wengi. Neno la Mwenyezi Mungu linaonyesha watu wengi, watu wengi. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie Biblia inaonyesha watu wengi. Biblia inaonyesha watu wengi ambao hawakujali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaonyesha watu wengi ambao hawakujali, hivyo wakahesabiwa dhambi ya kutojali vitakatifu vya Mwenyezi Mungu ambavyo aliviweka kwa ajili yao. Dhambi ya kutojali, dhambi ya kutojali. Ukirudi katika maandiko matakatifu utagundua ya kwamba wakati pale ambapo dhambi ilianzia mbinguni. Pale dhambi ilipoanzia ni matokeo ya aliyekuwa malaika mkuu, yani Lucifer, ambaye kwa sasa tunamjua kama Shetani, ambaye akukubali kujali cheo cha Mwenyezi Mungu, akukubali kujali kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kumwambia. Hakukijali kabisa. Alidai kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu ina kasoro ya ubongo, akaidharau, akaona haifai sheria ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake akaanguka. Sasa hivi tunamuita Shetani, yani nyoka wa zamani, Ibilisi aitwaye Shetani. Huyo Shetani huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 28 fungu la kwanza hadi fungu la 18 utaona historia namna Shetani alivyoanguka, kwa sababu hakujali yaliyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakujali kabisa. Dhambi ya kujali ilianza mbinguni. Shetani hakujali sheria ya Mwenyezi Mungu, akidai ya kwamba ina kasoro ya ubongo. Lakini pia tunajifunza kuhusiana na wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva, katika bustani ya Eden, ambapo Mwenyezi Mungu aliwaambia kwamba wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Matokeo yake wakaacha kujali ile sauti ya Mwenyezi Mungu. Wakaacha kujali sauti ya Mwenyezi Mungu. Yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia, wakashindwa kuyajali. Matokeo yake wakaanguka dhambini. Wakaanguka dhambini. Na walipoanguka dhambini, na sisi dunia nzima sasa hivi tunaonekana vile tulivyo, kwa sababu wazazi wetu wa kwanza hawakujali neno la Mwenyezi Mungu, hatimaye wakaiangusha dunia yetu katika maovu. Dhambi ya kutojali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza hadi fungu la 18 unaona vile ambavyo wanadamu wa kwanza Adam na Eva vile ambavyo hawakujali, wakatumia matunda ambayo Mungu amewakataza wasiweze kuyatumia. Lakini pia Kaini hakujali ushauri ambao Mungu alimpatia kupitia mdogo wake Abel. Kaini hakujali, na matokeo yake Kaini akaraniwa Kaini kwa sababu hakujali wala neno la Mungu hakulisikiliza katika maisha yake. Hakusikiliza alipoambiwa unatakiwa utoe kafara ya wanyama ili uweze kusamehewa dhambi yako, ili sadaka yako iweze kukubaliwa. Hakusikiliza wala hakujali. Matokeo yake Kaini akaraniwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kinatuonyesha habari za Kaini ambavyo alilaniwa kwa sababu ya dhambi ya kutojali ushauri ambao Mwenyezi Mungu alimpatia. Lakini tukirudi katika kizazi cha Nuhu, tukirudi katika kizazi cha kipindi cha Nuhu, Mungu alimpatia Nuhu mawaidha, alimpatia Nuhu neno lake awahubiri watu wa kipindi chake ili waweze kutembea katika neno la Mungu. Akawaambia ya kwamba
kuna gharika inakuja kuangamiza ulimwengu. Miaka 120 Nuhu anahubiri, anatengeneza safina ya kwamba watakaoweza kujiponya nafsi ni wale watakaoingia katika safina. Haijalishi wanafanya jambo gani, haijalishi wamekuwa waovu kiasi gani, lakini sharti ni moja, watii waingie ndani ya safina ambayo Nuhu anaijenga. Jambo la kusikitisha, wapo wengine waliohusika pamoja na Nuhu kujenga safina, lakini mwisho wa siku hawakupata nguvu ya kuingia katika ile safina. Mwisho wake wakaangamia katika gharika. Miaka 120 Mungu anawahubiri wanadamu, wamekuwa na kichwa kigumu, hawasikilizi neno la Mwenyezi Mungu. Matokeo yake gharika ikawamaliza kwa sababu ya kutojali neno la Mwenyezi Mungu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 hadi fungu la 8, sura ya 6 hadi sura ya 8, unaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu aliwasihi sana waingie katika safina. Matokeo yake gharika ikaja ikawaondosha kwa sababu ya dhambi ya kutokujali au kujali neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukirudi katika kipindi cha Sodoma na Gomora, wale watu katika Sodoma na Gomora hawakujali. Wala Rutu alipotumwa kwao ya kwamba nenda ukawaambie, neno la Mungu linatuambia ya kwamba Rutu alionekana kama ni mbweha anayecheza katikati yao. Yaani alionekana yale maneno aliyozungumza, yaani ni kama mbweha anaruka. Watu hawakujali. Matokeo yake kiberiti kikashuka juu ya Sodoma na Gomora. Matokeo yake Sodoma na Gomora ikateketea. Lakini kwa sababu ya dhambi ya kutokujali, mke wa Rutu akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kwa sababu ya dhambi ya kutokujali. Hakujali neno la Mwenyezi Mungu. Wala malaika walipomwambia, jiponye nafsi wewe mwanamke, wewe Rutu na familia yako, usigeuke nyuma, yeye mke akageuka nyuma kuitazama Sodoma na Gomora. Matokeo yake akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Muulize jirani yako, unataka kuwa nguzo ya chumvi? Muulize tena, unataka kuwa nguzo ya chumvi? Nenda utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia fungu la 12 hadi fungu la 19. Lakini pia utasoma kitabu cha Luka sura ya 17 fungu la 32. Ikumbukeni dhambi ya mke wa Rutu. Mkumbukeni mke wa Rutu. Hakujali neno la Mwenyezi Mungu, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Mungu bado anaendelea kukumbusha kama hayo. Farao yeye vile hakujali sauti ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake nchi ya Misri ikaharibiwa. Mapigo 10 yakamwagika juu ya nchi ya Misri kwa sababu Farao alifanya moyo wake mgumu, asiyajali yale maneno ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa anayapata kupitia mtumishi wake Musa pamoja na Haruni. Unaona ya kwamba kwa sababu ya dhambi yake ya kutokujali, matokeo yake mapigo yalikuja juu ya nchi ya Misri ikaharibika. Unaposoma kutoka sura ya 7 hadi sura ya 13 utaona hizo habari. Lakini tunakuja kuangalia mwisho wa siku, hata majeshi ya Farao yote yalishia katika bahari ya Shamu kwa sababu bado Farao alishindwa kujali sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaangalia ya kwamba Nebukadneza na yeye mwenyewe hakujali. Unaposoma kitabu cha Danieli utaona sura ya 4 inazungumza ya kwamba mfalme Nebukadneza hakujali. Na kwa sababu mfalme Nebukadneza hakujali, alipelekwa porini akala majani kama ng'ombe. Muulize jirani yako, ulishawahi kuona mtu anakula majani kama ng'ombe? Ulishawahi kuona mtu anakula majani kama ng'ombe? Alikula majani, akawa na kucha ndefu kama za ndege. Uliwahi kuona kucha za tai? Kucha ndefu kama za ndege. Nywele zilikuwa zinafanana kama mabawa ya tai. Anatembea mpaka yanajivuta. Hana akili kichwani, hata hasikati azimu. Kwa sababu ya kutojali sauti ya Mwenyezi Mungu, matokeo yake akawa na kucha kama za ndege. Meno yakawa kama ya ng'ombe. Anakula majani, anakula udongo, analala kama mbwa.
kwa sababu huyu mfalme mshenzi ameshindwa kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, ameshindwa kujali neno la Mwenyezi Mungu. Amekuwa hivyo kwa sababu ya dhambi ya kujali. Akujali neno la Mwenyezi Mungu, na ndio maana hayo yote yakamjia katika maisha yake. Unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 4 unaangalia habari kama hizo. Lakini ukirudi katika taifa la Israeli, vile taifa la Israeli lilivyokuwa, hawakujali wito wa Mungu ambao Mungu alizungumza nao kupitia kwa manabii wake Isaya, Yeremia na manabii wengine. Matokeo yake walipelekwa utumwani, wakachapwa viboko na bakora. Wengine walikuwa wanajipiga kifua, sisi ni wafalme, wanajipiga kifua kwamba sisi ni wafalme, lakini matokeo yake chapa bakora. Kamfalme kajidai, lakini kachapa bakora, katwa vidole kwa sababu ya kutokujali. Dhambi ya kutokujali. Mwenyezi Mungu atazami cheo cha mtu. Mwenyezi Mungu atazami uso wa mtu. Mwenyezi Mungu anatazama moyo wa kujali, kusikiliza sauti yake. Haijalishi ni mtu wa dini gani, haijalishi ni nani, Mwenyezi Mungu anatazama namna unavyojali. Kwa sababu ya dhambi ya kutokujali, Israeli waliingia utumwani, wafalme walichapa bakora, wengine walikufa kwa ukoma kwa sababu ya dhambi ya kutokujali. Dhambi ya kutokujali. Kuna wengine ambao wakina Kora walioshindwa kujali neno la Mwenyezi Mungu ambao Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ardhi ikafunua kinywa chao, ikawameza hata mahali walipokuwa wamesimama pasionekana kwa sababu ya dhambi ya kutokujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike jirani yako mkono, muulize kwamba umeyaona matokeo ya dhambi ya kutokujali? Umeyaona matokeo ya dhambi ya kutokujali? Haya, ngoja niongezee mtu mwingine wa mwisho. Alikuwepo mtu ambaye alijulikana kwa jina la Yona. Jina la Yona. Yona alipoambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba nenda kuhubiri habari zangu katika nchi ya Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi. Lakini katika kukimbia huko, matokeo yake ajui namna ilivyokuwa, akajikuta kwenye tumbo la samaki. Amemezwa na samaki. Bado anapelekwa kuhubiri habari njema kule alipokuwa anaogopa kwenda, kwa sababu alishindwa kujali yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu akakubali kumpatia fundisho jingine. Kuna wengine ambao watashindwa, hawatapata fundisho mpaka wameingia katika magonjwa ya kufisha. Magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama kisonono, magonjwa kama pangusa na magonjwa mengine, kwa sababu ya kutokujali sauti ya Mwenyezi Mungu. Sikia. Kama ilivyokuwa tangu mwanzo, watu hawakujali, wakaangamia, wengine wakalaaniwa. Na ndivyo vivyo hivyo hata sisi nasi katika zama zetu hizi, ambazo tutakuja kulaaniwa kwa sababu ya dhambi ya kutojali sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kutojali sauti ya Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo adhabu zilizotolewa tangu mwanzo ndivyo zitakavyotolewa katika ulimwengu wetu. Ndivyo itakavyokuwa. Neno la Mwenyezi Mungu linatuambia ya kwamba dini safi ni ya kuwatazama wale ambao ni wagonjwa, wale wanaopungukiwa na mahitaji, waweze kupewa vitu fulani ambavyo vinakidhi mahitaji yao. Lakini kwa sababu ya kutokujali tumefanya wenyewe. Wenye shida tumewaacha, wasiojiweza tumewaacha. Tunawajali wa nyumbani kwetu peke yao. Tunawatazama tu wale ambao tunahusiana nao. Wale ambao wana shida tunawaacha wanaangamia katika shida zao. Tunawajali wa kwetu. Tumekuwa na ubinafsi. Kwa sababu hiyo Mungu anataja adhabu kwa ajili yetu. Wazazi wetu tumewaacha, tunakula tunashiba sisi wenyewe, lakini tumewaacha wazazi wetu wanaangamia, wanapata shida. Kwa sababu hiyo Mungu atatangaza adhabu. Neno la Mungu linaendelea kutuambia ya kwamba tuweze kulihubiri neno lake kwa watu wengine, lakini kwa sababu zetu binafsi. Mwingine atasema nina shughuli zangu, mwingine atasema nina majukumu yangu, mwingine atasema mimi kwanza hainihusu,
maana nina vitu vingine ninavyofanya. Tunajitanguliza sisi mbele, Mwenyezi Mungu tunamwacha nyuma. Matokeo yake kuna adhabu itakayokuja kutambaa mbele yetu. Kuna adhabu, kuna adhabu. Kutokujali, unajali mambo yako kuliko kuyajali mambo ya Mungu, kuna adhabu inakuja. Kuna adhabu. Neno la Mungu halihubiriwi kwa sababu sisi tumeipuuza sauti ya Mwenyezi Mungu. Hatujali mambo ya ibada, bado hatuyajali. Wakati mwingine unajikuta ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini bado tunaendelea na shughuli zetu, lakini bado tunasema tuna majukumu yetu. Hata Mungu anaona ya kwamba mimi nina majukumu yangu. Hata Mungu anaona ya kwamba mimi nina vitu ambavyo vinani. Hakuna excuse katika swala la ibada. Mwenyezi Mungu anaona hiyo hali ya kutojali. Neno la Mwenyezi Mungu linazungumza na mimi. Neno la Mwenyezi Mungu linazungumza na wewe. Ile hali ya kutokujali, kuna siku sauti ya Mungu itakoma na utaandikiwa muhuri wa kupotea. Neno la Mwenyezi Mungu, watu hawakujali, kila mmoja akakimbia katika maeneo yake. Wakati wa maombi hatuyajali. Unapoamuka kitandani mwako, unakurupuka kama mnyama, unakurupuka kama ndege. Unashindwa kufahamu ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni aliyekuongoza, aliyekulinda usiku kucha. Unaamka kama ndege, unakurupuka kama mnyama. Matokeo yake unaweza ukapasuka kama ndege, au ukapasuka kama mbwa anavyogongwa na gari, ukafa na kifo kibaya ambacho kinaweza kukufanya uishie hapa duniani, usiende katika harusi ya mwana kondoo aliyoiandaa kwa ajili ya watumishi wake. Wapendwa, tujali mambo ya ibada, jali maombi, tujali mambo ya ibada na maombi, maana hivyo ndivyo vinavyotuandaa kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Mshike jirani yako mkono, mwambie ndugu yangu, jali mambo ya ibada. Jali ibada ya maombi. Wakati mwingine tunakuwa katika ibada au maeneo ya ibada kwa sababu tunaenda kwa kujisikia ya kwamba mimi nami ngoja niende ili watu wanione ya kwamba nimeenda. Pendwa, hauendi kwa mwanadamu, bali unaenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye anatazama ndani ya moyo wako. Mungu ndiye anayechunguza moyo wako. Mungu ndiye anayefahamu zako unawaza nini. Haijalishi unafanya kitu gani, Mungu anafahamu. Mungu anafahamu. Mungu anafahamu. Mungu anafahamu. Ole wangu mimi, ole wangu mimi, ole wako wewe unayesikia sauti ya Mwenyezi Mungu, lakini bado yanakuja mawazo ya kutokujali. Ole wangu mimi, ole wangu wewe, ole wako unaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu, unashindwa kujali, unashindwa kusikiliza, unashindwa kutekeleza. Mungu wa mbinguni anatazama ndani ya mioyo yetu, anaangalia ndani ya moyo wangu ni jinsi gani ninajali mambo matakatifu. Wakati mwingine kwa sababu ya kutosikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, nimekula matoleo ya Bwana, nimekula zaka na sadaka ya Bwana, nimeshindwa kuwaheshimu wazazi wangu, nimeshindwa kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Hata ninapolisikiliza, ninasikiliza tu kwa sababu ya kutokujali. Dhambi ya kutokujali, wapendwa, ni dhambi mbaya sana. Ni dhambi mbaya sana. Ni dhambi mbaya sana. Sawa sawa na dhambi inayopungua. Dhambi mbaya sana. Dhambi mbaya sana. Dhambi ya kutokujali. Kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu, unasikia kama linapita. Kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu, unasikia kama kuna mtu fulani anakubembeleza, au kwa sababu ya kutokufunguka fikira. Kuna wakati fulani ambapo msumari utakazwa. Kuna wakati ambapo muhuri wa kupotea utapigwa kwa sababu ya dhambi ya kutokujali. Ni mara ngapi umehubiriwa neno la Mungu? Ni mara ngapi neno la Mwenyezi Mungu umelipuuza katika maisha yako? Ni mara ngapi umesimama wewe kama wewe neno la Mwenyezi Mungu ukaliacha nyuma? Dhambi ya kutokujali neno la Mwenyezi Mungu, dhambi ya kutokujali sauti ya Mwenyezi Mungu, ili wapeleka watu wa Sodoma na Gomora kuteketea milele. Dhambi ya kutokujali imemwandikia Ibilisi aliyekuwa malaika mkuu mbinguni muhuri wa kupotea milele. Kwa sababu ya dhambi ya kutokujali,
Kwa sababu ya dhambi ya kutokujali, mke wa Lutu ameandikiwa kupotea milele. Kwa sababu ya dhambi ya kutokujali, watu wengi wamepotea, wameandikiwa kupotea milele zote kwa sababu ya dhambi ya kutokujali. Ni mara ngapi umeikanyaga sabato ya Mungu? Ni mara ngapi umeikanyaga sabato ya Mungu? Ni mara ngapi umeambiwa tekeleza neno la Mwenyezi Mungu, unarudi nyuma, unajifanya kama Mungu hakuoni? Wapendwa, Mungu anachunguza ndani ya moyo. Mungu anachunguza ndani ya moyo. Anatazama ni jinsi gani anakuona, ni jinsi gani anakuita. Ameweka rehema zake mara ngapi kwa ajili yangu? Ameweka rehema zake mara ngapi kwa ajili yako? Mungu anatazama. Mungu anatazama. Mungu anatazama. Je, mchana wa leo ni wangapi wanasema, Bwana, tumelisikiliza neno lako na mara nyingi tumekuwa tukilipuuza, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yetu. Wako tayari kuyakabidhi maisha yao mikononi mwa Yesu kwa ajili ya ubatizo. Kama uko katikati yetu, nyosha mkono wako juu. Kama uko katikati yetu, unasema, Bwana, nisaidie, na mimi siku moja nimelisikiliza sana neno lako. Nimelisikiliza sana neno lako. Nimekuwa nikikatalia sana neno lako. Sasa niko tayari kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako. Usihesabiwe tena dhambi ya kutokujali. Unasema niko tayari kwa ajili ya huo ubatizo. Unaweza kunyosha mkono wako juu. Unaweza kunyosha mkono wako juu. Lakini wito wa pili, mwingine anasema, Bwana, unafahamu maisha yangu na vile ambavyo nimeenda katika maisha yangu. Ni kwa mara nyingi nimeweza kuipuuza sauti yako na sijaijali, na unajua maeneo yangu mimi ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako. Unasema, Bwana, niko tayari, nianze mwanzo mpya katika maisha yangu. Nianze mwanzo mpya katika maisha yangu. Maana umeona sijakujali siku nyingi. Nimehesabiwa dhambi ya kutokujali siku nyingi. Niko tayari kuyaweka maisha yangu mikononi mwako. Kama wewe uko miongoni mwa watu hao, simama upige hatua hapa mbele, tuweze kuungana kwa pamoja tuingie katika maombi. Kama unasema, mimi Bwana, naomba nisamehe kwa sababu sijajali sauti yako, basi pige hatua, uingie kuja hapa mbele tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ukiyachunguza maisha yako, unajua ni namna gani ambavyo umetenda dhambi ya kutokujali. Kujali mambo matakatifu ya Mungu, kujali watu ambao unakutana nao, kujali mambo yote katika yote ambayo tumejifunza na vile ambavyo Bwana anaendelea kukuongoza. Basi unasema, Bwana, nisamehe, tupige magoti tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako tulilosikia mchana wa leo. Ni kweli Mwenyezi Mungu, unajua namna ambavyo hatujakujali katika maisha yetu. Tumejihesabia sisi wenyewe na tumefanya kinyume na mapenzi yako. Katika mchana wa leo tumelisikiliza neno lako, na wewe umetuvumilia siku nyingi. Umetuvumilia katika maisha yetu, na wewe ungeruhusu lolote lile liweze kujitokeza hata tupoteze uhai. Maana sisi sote sio bora kuliko waliokufa, sio bora kuliko wengine waliolala mauti, wala sio bora kuliko wengine ambao wamepata hata ukimwi kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya kulishindwa kulisikiliza neno lako. Na sisi tungekuwa watu wa namna hiyo, hata tusingeonekana kabisa katika historia ya mwanadamu. Lakini umetuhurumia. Mchana wa leo tumelisikiliza hili neno. Watumishi wako tumelisikiliza hili neno. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana na jina lako litukuzwe sana. Tusamehe dhambi zetu. Tusamehe uovu wetu. Dhambi ya kutokujali mambo matakatifu. Dhambi ya kutokujali ibada. Mwenyezi Mungu, ukaifute katika historia ya maisha yetu. Na unapoifuta historia ya maisha yetu, mchana wa leo tupatie mianzo mipya, tukatembee katika nuru ya uso wako.
lakini zaidi sana damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani ikamsafishe kila mmoja wetu. Nasi tunaomba hivi tukiamini kupitia jina la Yesu. Amina. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, mwanga wa Injili.